Hola, hivi mwai kumsikia Virginia binti ambaye ameua wazazi wake kisha akakana miili hiyo kwa miaka minne ndani na hakujulikana wala kukamatwa? Aujawai kumsikia? Okay, then keep listening. Virginia alikuwa anaishi na wazazi wake hao wawili, ambaye alikuwa anaishi na baba yake aliyeitwa John na mama yake aliyeitwa Louise. Hakuzaliwa peke yake, lakini yeye ndo alikuwa last born wa ile familia. Na kama ilivyo kawaida kwamba watoto wanavozidi kukua, kuna umri unafika wataondoka nyumbani, wataenda kuendelea maisha yao mengine huko. Lakini yeye kwa sababu alikuwepo last born, basi alikuwepo ameendelea kukaa nyumbani na wazazi wake hao. Na mpaka huo umri, alikuwa amefika umri wa miaka 32 mpaka mwaka 2019 ambayo tukio letu hili lilitokea, bado alikuwepo anakaa nyumbani na hakuhama, na alikuwepo kama primary source, yani kwa umri ule uliofika. Baba yake na mama yake walikuwa na miaka 70 kwa 71, na maana walikuwa ni watu wazima, wana magonjwa na nini. Yeye ndo kama alikuwa mhudumu wao pale, au niseme msimamizi wao, ndo kama alikuwa anaangalia wazazi wake wana evolve vipi, wanaendelea vipi na vitu kama hivyo. So alichokuwa anakifanya binti huyo hapo nyumbani, alikuwepo anaiba hela za wazazi wake, akiwadanganya wazazi wake, mimi nasomea usanii na usanii wangu nikija kumaliza masomo yangu zitakuwa na hela sana, nitakuwa kama kina Kim Kardashian, nitakuwa kama kina Beyonce, nitakuwa kama watu hao yani. Na wazazi wake at that time wakawa wanamuamini mtoto wao, kitu ambacho mzazi yote yule angeweza kufanya. Hivyo walikuwa wanamuamini. Kumbe mtoto wao alikuwa anawaibia wao hela, ikiwemo na kuchukua pension zao na kuchukua kadi zao za benki kwenda kujinunulia yeye vitu vyake yeye mwenyewe. Alafu anawadanganya wazazi wake hao kwamba wametapeliwa. Anawaambia kwamba he, mmetapeliwa, mbona hela yenu kiasi fulani hakipo, mmetapeliwa bwana. Wazazi kwa sababu ni watu wazima tayari na kuna mambo mengi hawaelewi, wakawa wanadanganyika na wanakubali. Kwa hivyo walikuwa na madeni na madeni na madeni mpaka madeni tena. Ilipofika hatua fulani, Virginia alikuwa anaona sasa kuwatapeli tu wazazi wake na kuwa manipulate haitoshi, akaona wao wakiondoka katika maisha yake, basi anaweza kuwa na urahisi wa kufanya hayo mambo zaidi. Hivyo hiyo siku baba yake alikuwa na magonjwa kadhaa kadhaa na mama yake alikuwa na magonjwa kadhaa kadhaa, kama ilivyokuwepo ada kufika umri huo, wazazi wetu wengi wanakuwa na magonjwa tofauti tofauti kwa sababu ya umri kwenda. Hivyo wazazi wake alikuwa namna hiyo hiyo, na yeye ndo alikuwa ambaye anawapa dawa asubuhi, jioni anawapa dawa yeye. Kwa hiyo hiyo siku akaamua kumzidishia dozi baba yake na akampa dawa nyingi sana ambazo ziligeuka kuwa sumu kwa baba yake huyo. Kesho yake asubuhi alipoamka, baba mtu huyo alikuwa amefariki, kwani alikuwa amenyeshwa dawa nyingi sana zilizompelekea yeye kufariki. Alivyokuta baba yake amefariki, aliogopa kwamba mama yake akija kujua kwamba mume wake amekufa tu pale, angeanza kupiga kelele na angeleta attention kwa watu. Hivyo alichoamua ni kwenda kumfuata. Alimkuta mama yake amelala kitandani anasikiliza redio. Alichukua kisu na nyundo akampiga mama yake nyundo kwanza, kisha akawa anamchoma choma kisu. Baadaye alikuwa analezea alimchoma kisu mara nyingi sana, kama anapiga ngoma. That's how a lot alimchoma mama yake, akamua pale. Alipomaliza miili hiyo aliifunga katika sleeping bags, kwa wale mnaojua zile watu wanaoenda kutalii kuinda sehemu za nini nini, huwa wanalalaga na nani fulani hivi, mnafunga hadi hivi, ila unakuwa unaishia hapa ili upate hewa. Lakini yeye alifunga mpaka mwisho kabisa hizo sleeping bag. Baba yake alimtengenezea kama kikabuli hivi kwa kutumia matofali, alimwekea matofali kisha akamweka chini. Lakini mama yake alimfunga pia kwenye zile sleeping bags na kisha akamweka kwenye kabati ambalo lilikuwa humo ndani. Baada ya hapo alianza kuleta sababu baada ya sababu kwa watu ambao waliwaulizia John na Louis. Sababu kama ndugu zake alikuwa anawaambia tu baba na mama wanajisikia vibaya, hawawezi kuongea kwa sasa. Au anaenda length kubwa zaidi ambapo alikuwa anachukua simu za wazazi wake anatuma message kama yeye ndo wazazi wake. Kwa wewe labda uko mkoani huko au uko dawa wazazi wako huko mkoani, unajua una chat nao, mama vipi, shikamoo, unaendeleaje, mama anakujibu tuko salama kabisa mwanangu, sio na nini. Kumbe sio mama yako, ni mdogo wako anafanya hivyo kukuhakikishia kwamba wazazi wako wako salama, mnatuma hela za matumizi sio nini na nini. Anajibu kabisa, asante mtoto wangu, nimezipokea, Mungu akubariki, dadadada. Kumbe ni yeye alikuwa anatuma ili kuhakikisha ndugu zake hawastuki kwamba wazazi wake hawapo. Hivyo na wale wakaendelea kumove na maisha yao kama kawaida, wakiamini wazazi wao bado wapo. Lakini majirani ambao waliwaulizia, aliwajibu kwamba babangu na mamangu baada ya kustaafu wamependelea kwenda sehemu za bahari, kwenda kuenjoy, unajua. Alikuwa anawajibu kwamba wazazi wangu wameenda tu kuenjoy, wameenda kula
ustaafu wao na vitu kama hivyo. Na wengine walikuwa wanaulizwa, walikuwa tu wanamwambia baba na mama leo anaumwa, alikuwa hapo anatoa majibu ya hivyo. Na hakuna mtu ambaye alimdoubt kwa sababu yule ni mtoto wao na ameishi naye kwa miaka mingi. Hivyo kila mtu alikuwa hapo anasikiliza yule mtoto alichokuwa anakifanya. Lakini aliendelea kuchukua pensions baba yake na mama yake zote kwa pamoja, na alikuwa hapo anazitumia. Lakini pia alikuwa anatumia credit cards za baba yake na mama yake kutumia na kununua chochote alichokuwa anataka. Hakutosheka hapo, aliendelea kufanya gambling kama kucheza kamari mitandaoni na vitu kama hivyo. She was like completely ruined upstairs, kwa sababu sijui mtu anawezaje kufanya hivyo. Kwa hiyo ile ilikuwa imebaki kama ilivyobaki, na alikuwa anaendelea maisha yake kama kawaida akitumbua tu hela za baba na mama, like she owned the world. Watu wakimuuliza anajibu tu hivyo, ndugu zake wakitext anajibu tu hivyo, wakipiga simu hapokei, okay, na vitu kama hivyo. No one really suspected kwamba kulikuwa kuna kitu kibaya labda kinaendelea. Ila tu majirani walikuja kugundua kwamba nyumba zilikopo every time zinafungwa madirisha, like it's locked every time. Na ukienda pale kuna mtu anasema aliwahi kuazima TV. Alikuwa anaifuatilia, akamwambia basi atuitaki tena TV. Yeye alipopiga kwamba malipo vipi, akamjibu atuitaki tena TV njoo uchukue. Yule mtu alipokuja hakuruhusiwa hata kuingia ndani. Yule msichana alimletea TV pale nje, akamwambia TV hiyo hapo, usiingie ndani. Akaondoka. Lakini pale sio kwa yule mwenye TV, kwa hivyo haku doubt na yeye pia. Kilichokuja kumshtua au kilichokuja kumanika huyu binti ni kwa sababu wazee wake walikuwa wanaumwa, na wenzetu au nahisi ni system ambayo hata hapa ipo, kwamba mtu ambaye anaumwa ugonjwa permanent huwa anataka kuchukua dawa mara kwa mara. Ina maana kule hospitali wana information zake, lakini walikuwa wanaona kwamba muda mrefu unapita John na Luisa waendi kuchukua dawa zao. Hivyo wakawa wanasema hawakuhisi kwamba wamekufa kabisa, lakini wakawa wanahisi labda watakuwa wana you know, hawataki kuchukua dawa tena, ule wababa wanaita uvivu, kwa ikabidi wawaripoti. Waloenda pale, ndo walikuwa nataka kujua kabisa wazazi wao wako wapi. Wazazi wake yule Virginia wako wapi. Kwa wakamuliza wazazi wako wako wapi, mbona wachukui dawa. Akaanza kuwadanganya vile vile, oh, sio mesafili, sio menini. Lakini wale watu hawakuamini, wakaingia ndani, wakasearch and all that. Alipokamatwa, alisikika anasema kabisa, oh, mmechukua muda mrefu, kwa nini mlichukua muda mrefu hivyo? Na nashukuru kwamba mmenipata, sasa nitaishi kwa amani. Kumbuka kaishi na miili ya wazazi wake hao miaka 4 ndani. 4 kuanzia mwaka 2019 mpaka 2023 mwaka jana. Na kilichomfanya kingine aiepuke, yani apitishe muda mrefu hivi bila kuonekana, ni kwa sababu mwaka 2020 kulikuwa na COVID-19. Watu wengi sana walikuwa nakaa ndani kwao. Lakini pia nchi za wenzetu ndio ilikuwa very strict. Yani ilikuwa ukimsipomuona mtu unajua tu yuko lockdown. Sisi yuko tulikuwa tu tunazurura tuna ile wale. Ila kwa wao ilikuwa very serious. Kwa kilimfanya huyu binti akae kwa huo muda mrefu sana na wazazi wake huko ndani. Na alivyokutwa hakujificha, hakukataa. Akakubali kila kitu, akaelezea kila kitu nilichowaambieni hapa, alichofanyia wazazi wake, akaonyesha miili, akaonyesha kisu alichomchoma mama yake, akamwambia hivi kitakuwa na damu bado na hisi, nendeni mkakitafute. Yaani alikuwa hapo hayuko serious kabisa na wala hajuti kwa alichokifanya. Soya akakamatwa na amefungwa kifungo cha maisha na hawezi kulipiwa bili yoyote ya kutoka mpaka miaka 36 ipite. Yaani ndani ya miaka 36 hatoweza kutoka kwa namna yoyote ile. So yeah, that is Virginia. Hiko ndio kichomfanya. Hii naona ina solve vile debate yetu, kuna debate huwa inaendeleaga kwamba mama ndo anaua mtoto au mtoto anaua mama. Kwa hizi stories zangu naamini chochote kile kinawezekana. So yeah. Ciao.